Vai Dio tuo, per seguire Leo, io e Silvia Baracca, io e Silvia Furaha, tu scegli che Maglietto, tu scegli che Vito, qualche famiglia, la Vito a Ucciugliacci, la tu scegli che Cama Watoto a Mungu. Naomba tuendelee kuombea nchi yetu, tuombee hata vijana wetu wanaitwa Gen Z. Unawajua? Unawajua? Generation Z, unawajua? We know what is happening, tunajua. Na ni watoto wetu, vijana ni watoto wetu. Na tunawapenda. Kwa hivyo tuombe nchi yetu, na tuombe Roho Mtakatifu awaelekeze vizuri. Na kusikue na mtu ambaye atachafua roho zao. Kwa sababu, I think they are making a point, sio? They are telling us something. Don't you think so? Pengine wengine wako hapo, sio? They are telling us something. Now it is upon us now. To respond, not to react. To respond to what they are telling us. But the question is, do we understand what they are telling us? Thank God, they are not violent. They are not violent. And we would like to pray that they remain peaceful. And the government, all the leaders, sisi wote wazazi, tujue hawa ni watoto wetu. Hawa ndio wenye nchi. Hawa lazima tujaribu sana kuwasikiliza. Unajua mtoto wako akipiga kelele alafu ukatae kusikiza, anaendelea kuweka pressure zaidi. Kwa hivyo tuwasikize, lakini tuwaombe. Tuombe nchi yetu. Tuombe nchi yetu, viongozi wote na kanisa pia. Kanisa kila wakati tunajiunga, kila wakati we always preach against social injustice. And so we continue to pray against social injustices that are happening kila wakati. That is why maybe these young people, that is why they are demonstrating. We pray that they can remain peaceful. Let us pray that the government and all of us will be able to respond and to listen to them, so that we work together. That we realize that we need each other. We need these young people, don't we? They also need us. They also need us as parents, as leaders. They need us. Let them also realize that they need the government. They need a stable country. So let us pray, all of us, even as a family, kama familia, kama hii, ili Mungu, that God may be the Lord of our nation. That the Lord will be the Lord of our families. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie utulivu na leo iwe siku ya furaha ya kusherehekea wema wa Mungu, kusherehekea imani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Sasa Wakristo tunajua kwamba dhambi ambazo tunafanya zinachafua maisha yetu. Kama vile tumesikia lengo letu kama theme ni participation of young families and young people in our church. That may not happen unless we repent our sins, unless we are sanctified. Mpaka lazima tupatiwe neema, Mungu atutakase fikira zetu na roho zetu. This is Radio Waumini 88.3 FM.